asiyestahili kumshukuru ni nani? Hali yako iwe nzuri au mbaya, inaweza badilika. Tenga muda wa kumshukuru, ni neema, ni neema, ni neema. Hali yako isikufumbe macho ukasahau magumu pitiayo, na anafungua njia mara kwa mara ukapite. Asiyestahili kumshukuru ni nani? Hali yako iwe nzuri au mbaya, inaweza badilika. Tenga muda wa kumshukuru. Mara ya kwanza, ya pili, tatu, ya tano, sita. Isikufumbe macho ukasahau magumu pitiayo, na anafungua njia mara kwa mara